njaa. Lakini kabla hata wajavuka, walipoona kwamba wa Misri wanawafuatilia nyuma, walianza kulalamika na wakaanza kumwambia Musa, kwa nini wewe ulituleta hapa? Ni heri ungetuacha pale tuendelee kuwa watumwa. Na wao walisahau kwamba ni Mungu ambaye alitaka kuwapeleka nchi ambaye aliwaahidi, na walivuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mtazamaji, hiyo ni picha ya ubatizo wetu. Sisi katika ubatizo tunakufa kwa dhambi na tunakuwa huru kabisa. Lakini mara nyingi tunarudi kama nani? Kama Waisraeli ambao wanasema ni heri tungekuwa wapi? Bado kule utumwani Misri. Tunabatizwa lakini bado tunaendelea kuchafua nini? Vazi letu nyeupe ambayo tulikuwa tumevikwa siku ya ubatizo wetu. Kwa sababu gani? Bado hatutegemei Mwenyezi Mungu. Hatutegemei nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu bila Mungu, Waisraeli hawangeweza kuvuka bahari ya Shamu. Kwa hiyo safari yetu ya Ukristo, japo kuwa tulibatizwa, tunamhitaji Mwenyezi Mungu. Tunahitaji neema zake. Japokuwa katika ubatizo pia tulipokea neema kadhaa ambayo tutaangalia baadaye tukiangalia ubatizo kwa ndani. Lakini ujue kwamba bila Mwenyezi Mungu hatuwezi. Na yeye tunaweza kushinda dhambi na kuwa huru kabisa. Sawa, Waisraeli waliendelea pale jangwani, lakini haikuwa rahisi kwa sababu waliendelea kulalamika, hatuna chakula, hatuna maji. Lakini Mungu ambaye ni mwenye huruma aliendelea kuwapatia maji, akawapatia kware, akawapatia mana, kwa sababu yeye alikuwa tegemezi lao. Japokuwa Waisraeli walikuwa wapofu, hawakuona haya yote. Mtazamaji, sio kama hawa Waisraeli ambao walikuwa na mioyo mikubwa. Sawa, wakafika mlima Sinai. Na pale tutaona sasa Mungu anataka kufanya agano na wao. Hebu tusome somo katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 8. Sasa basi, kama mkiitii sauti yangu na kulishika agano langu, mtakuwa watu wangu wateule kati ya mataifa yote. Maana dunia yote ni yangu. Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia Waisraeli. Basi Mose akarudi, akawakusanya pamoja wazee wa Waisraeli na kuwaambia maneno hayo aliyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Watu wote wakaitikia kwa pamoja wakisema, mambo yote aliyosema Mwenyezi Mungu tutayafanya. Mose akamjulisha Mwenyezi Mungu jibu hilo la watu. Neno la Mungu. Mtazamaji, somo hili ni muhimu sana na ninakualika eka makini. Unaona, Mwenyezi Mungu sasa anawalika wana wa Israeli kuwa taifa lake la kipekee, kuwa kipenzi chake. Na yeye anawaalika tu kwa kumwambia, mkitaka kuwa watu wangu, mkitaka mimi niwe Mungu wenu, msikie sauti yangu na mshike agano langu nanyi. Agano hili ni kuwa wa Mungu kabisa. Mtazamaji, maneno hayo ni matamu kabisa. Na ukiweza ulizwa kwamba unataka kuwa wa Mungu, tutasema ndio, bila shaka. Lakini kwa kumfuata Mwenyezi Mungu, yeye anatupa maagizo, anatupa masharti, lakini pia yeye hatulazimishi. Anataka tumfuate kwa uhuru. Ndiposa anawaambia, kama mkisikia sauti yangu, mkilishika agano langu na anaendelea, mtakuwa taifa langu kitakatifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, hatuna budi kama tunataka kuwa watoto wa Mwenyezi Mungu kweli kweli, na tunataka yeye awe Mungu wetu, si Mungu mwingine, yeye tu ambaye tunamuita Mwenyezi Mungu, lazima tushike amri zake ambazo tunaenda kuziangalia muda usiokuwa mrefu, kwa sababu hakuna njia nyingine, ni hiyo tu. Lazima tujifie,
lazima tuache mapenzi yetu na tufuate mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama tunataka kuwa watu wake na yeye awe Mungu wetu. Hebu sasa tuangalie amri hizi katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 17. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niliye kutoa nchini Misri ambako ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya. Usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yako yote. Waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako. Neno la Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawapa Waisraeli amri kumi, na hizi amri kumi ndio zile amri ambazo zingewasaidia hasa kujenga uhusiano bora naye na hata pia jirani, kwa sababu ukiangalia kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya tatu ni za Mwenyezi Mungu, uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Na zile zilizosalia kuanzia amri ya nne hadi amri ya kumi ni ya kusaidia kukua na uhusiano bora na wenzetu. Okay, kwa kanisa letu la Katoliki sawa tumezieka hivyo pamoja ni amri kumi. Na ukiangalia siku hizi tunazivunja amri hizi namna gani? Kwa mfano, watu wanakosa kuenda kanisani kila Jumapili kushika ile siku kitakatifu ya Mwenyezi Mungu eti kwa sababu wako na shughuli nyingi. Kwa hiyo ni hali moja ya kuvunja amri. Na pia siku hizi kwa njia ya simu wengi wanasema uvungu kabisa. Hiyo ni kuvunja amri, na hiyo ni amri ya nane. Usizini, namna gani? Wengi wako na mpango wa kando, na hata dhamiri zao ziwashtaki wanaona wako salama kabisa, na hiyo ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Usiibe. Ni wangapi ambao wamewatapeli wenzao? Siku hizi unasikia kuna miradi mbalimbali, lakini hizi miradi si ya kweli ya kuwatapeli watu na kuwanyanyasa na kuwanyang'anya mali zao. Kwa hiyo mtazamaji, ni vyema uangalie tena amri hizi ili uangalie ni wapi ambapo nimekosea Mwenyezi Mungu, ili niweze kutubu, kwa sababu tumshukuru Mungu tuko na sakramenti ya kitubio ya kutusaidia kurudia tena uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu na kuanza upya. Mtazamaji, tumefika mwisho wa somo letu la leo, lakini nirejelee tu hoja zile muhimu. Tuliona jinsi Mungu alivyowakomboa wana wa Israeli toka utumwani. Na hiyo ni historia yetu, kwa sababu sisi mwanzo tulikuwa watumwa wa dhambi. Na Mwenyezi Mungu juu pamoja nasi bado, hajatuacha kamwe. Anatembea pamoja nasi, anatuonyesha njia yake ili tuweze kufikia hatima yetu. Na hatima yetu ni nini? Ni kupata wokovu. Kwa hiyo mtazamaji, usikate tamaa. Wakati mambo ni magumu, wakati unasikia ni kama nimekosea Mungu sana, usikate tamaa. Kwa sababu uliona jinsi wana wa Israeli walikuwa wakaidi sana. Lakini Mungu aliwaacha? La. Mungu, kwa sababu ya huruma yake na upendo wake, hakuwaacha. Aliendelea kuwa pamoja nao. Na Mungu yu pamoja nasi. Kwa hiyo mtazamaji, sina budi ila tu tumalize kwa sala. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa somo letu la leo. Pia tunakushukuru kwa mtazamaji ambaye amekuwa pamoja nasi katika somo hili. Mwenyezi Mungu, nakuomba uweze kuwabariki
na wewe unajua hali yao ya maisha, uwasaidie katika shida zao, katika mapambano mbalimbali ambavyo wanapigana navyo, uwasaidie ili waweze kukua huru. Mwenyezi Mungu, utusaidie sisi sote tuweze kuwa waaminifu kwa amri zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa heri na Mungu awabariki. Tumefika kwenye mwisho wa kipindi chetu. Ni asante kwa kutusikiliza. Tupatane wiki ijayo. Na tukumbuke ya kwamba yule anayemfahamu Mungu hawezi kukaa kimya. Kushiriki heri ya utumishi, tuwaonyeshe wote upendo, tuondoe vizuizi vya mwendo. Dunia hii inadanganya mno, yaweka ubinafsi, yaweka uchoyo.